ya kijiji cha Miuta ndani ya wilaya Tandahimba, tukiupokea mwenge tarehe ya tano, tuliokesha nao toka tarehe nne na sasa tunaupokea, na ndio kama unavyo matukio na sambamba na taarifa zake na ratiba za mwenge. Ndugu mpenzi mtazamaji, kauli mbiu tunza mazingira yatutunze, kwa maana kwamba kwa vyanzo vya maji viweze kututunza. Maji ni uhai. Wazima, mashallah. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya ulinzi na usalama, ndugu viongozi na ndugu wananchi, assalamu alaykum. Waalaikum salaam. Bwana Yesu asifiwe. Tukusifu Yesu Kristo. Milele amina. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, chukua nafasi pekee kabisa kupongeza wewe na wanamtwara wote kwa maandalizi mazuri mliyofanya katika wilaya yako. Lakini tunaanza pekee ziende kwako kumweka rekodi ya upana cha matumiko kwa muda siku nne bila kutoka. Hongera sana, na sifikirii kwa mwaka huu kama kutokuwa na DC yoyote atakaa na chombo hiki kwa muda siku nne. Hakuna hamna halmashauri, hamna wilaya ambayo na halmashauri nne, lakini leo kwa jinsi ulivyowafunza vijana tunawapongeza hapa Mtwara, tunawabariki sana. Ningependa kubaki Mtwara kwa serikali ya Tanganyika turuhusu kwenda baiki kutenda shawa kuingiza wanatena namba yemba mwenge wa uhuru.